Peter S.G. Sifuna. Karibu. Secretary General Kumukanda kwa ODA. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru nyinyi kina mama kwa kunialika katika mkutano wenu. Na mimi kama mtoto wenu mkiniita, I have no choice because you are my mothers. Nataka nitambue timu kwanza ya kina mama kutoka Bungoma. Mure sio kwa sababu mama ipase de mlimo. Kwa kuwapi? Asante sana. Tuko na timu nyingine ya kutoka Nairobi kina mama wangu, asante sana. Mimi nitakuwa mfupi sana, nitastaja maneno matatu peke yake. Mmezungumzia hapa juu ya maendeleo ya kina mama. Na mimi najivunia sana kwamba mmetualika tuweze kushiriki sisi kama viongozi haya mazungumzo ili tuweze kujua ni wapi tunaweza kushirikiana. Si kweli? Najivunia sana kwa sababu sisi ambao tulikuwa katika mrengo wa Azimio ndio tulikuwa wa kwanza kupea mama nafasi ya kukua na kuwa rais tangu nchi hii ianze. Na yuko hapa mama Martha Karua, mpigie yeye makofi. Mimi nataka kuahidi kina mama wa Kenya. Mimi nataka kuahidi kina mama wa Kenya. Katika haya maisha yetu tutaona mama wa Kenya na yeye akiwa rais wa nchi hii. Tutaona mama wa Kenya akiwa rais wa nchi hii. Nataka kushukuru pia ya kwamba tulipopata nafasi chache za kupatia kina mama nafasi ndani ya bunge. Mheshimiwa Karanya yuko hapa. Tulipatia seneta mmoja kutoka Kakamega. Mheshimiwa mwingine tukapea nafasi kutoka kile Vihiga, anaitwa Kristo Lasige. Kwa hivyo jambo ambalo tuko hapa kufanya ni kukumbushana tu, kwa sababu nimeona rafiki yangu hapa Harriet Shigai, tulikuwa katika Law Society of Kenya Council. Na kwa sababu wewe ndio unasimamia mambo ya kina mama pamoja na Mheshimiwa Msalia Mudavadi, tafadhali hawa kina mama wanaumia kwa sasa. Kwa sababu ukitaka kujenga mama unajenga mtoto wake, si ndio? Watoto wetu wengi mheshimiwa hawajaenda shule. Magazeti na 200 hawajaenda form 1 kwa sababu ya mambo ya karo. Tunaomba kwamba serikali iangalie vile itafanya. Kina mama mziko Aisha umewakalia, wameshindwa kununua chakula ya watoto wao. Tafadhali muangalie vile hao mama wanaweza kukula. Jambo la mwisho, ahadi ambazo mlitoa kwa kina mama. Mliwaambia nusu ya kabineti ya serikali imefika nusu. Kina mama imefika nusu, bado mnataka ama mmewacha mpewe haki yenu ama mtaki? Asanteni sana, Mungu awabariki, tuko pamoja.